السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. Tukiendelea katika kipindi chetu fi dhilali aya. Aya ni ya 62 katika suratul Naml. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaregelea tena Makureshi akiwaambia: Amman yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafa'a al-ard. A ilahum ma'allah qalilan ma tadhakkarun. Hivi miungu yenu, masanamu yenu yasiyokuwa na uwezo wowote, yasiyonufaisha wala kudhuru, hivi ni bora hao? Amman yujibu al-muttar, ama yule Mwenyezi Mungu anayemuitikia mwenye shida, idha da'ahu anapomuita, wayakshifu su na kuondosha madhara, wayaj'alukum khulafa al-ard na kuwajalieni nyinyi ni makhalifa wenye kuisimamia ardhi baada ya umma uliondoka. A ilahum ma Allah, hivi yuko Mungu pamoja na Mwenyezi Mungu anayeweneemesheni nyinyi kwa neema hiyo? Qalilan ma tadhakkarun, ni uchache mno wa kukumbuka kwenu na kutafakari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, anawarudia tena Makureish, anajaribu kuwakumbusha kwamba hiyo miungu yenu nyinyi mnaoitukuza, mnaoiabudu, lakini hupata tabu nyinyi mkaona kweli kwamba sasa tumefikia mahali hatuna wa kumtegemea isipokuwa ni Allah. Na Mwenyezi Mungu athibitisha katika aya nyingine kwamba wanapokabiliwa na shida hasa hupotea wote wale wanaoabudu wao, wakamuona Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Lakini la ajabu ni kwamba wanapookolewa na Mwenyezi Mungu, ghafla wanamsahau, wanarudi kwenye tena miungu yao. Mwenyezi Mungu anawaambia, hiyo miungu yenu ambao nyinyi hata hamukumbuki wakati wa shida, ni bora? Amman yujibu al-muttar, ama aliye bora ni huyu Mwenyezi Mungu ambaye humuitikia mwenye shida anapomuomba na kumuondoshia madhara, na anayewajalieni nyinyi kuwafanya kuwa ni makhalifa na viongozi katika hii ardhi baada ya wale walioondoka. A ilahum ma Allah, baada ya yote hayo, hivi kweli yuko Mungu pamoja na Mungu huyu anayewafanyieni nyinyi mazuri yote hayo? Qalilan ma tadhakkarun. Ndugu zangu, katika aya hii wallahi inanikumbusha mimi mwenyewe binafsi, na nataka na nyinyi pia pamoja tukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu ndiye yule ambaye anapoinua mikono mja mwenye shida akamuomba, humuitikia na kumuondoshia dhara. Sisi tuinue mikono ndani ya mwezi huu mtukufu Ramadhani, tumuombe yeye Allah ili atuondoshee janga kama hili, kwa sababu hakuna mwingine mwenye uwezo wa hilo isipokuwa ni yeye Allah jalla jalaluhu. Amman yujibu al-muttar idha da'ahu wa yakshifu as-su, na kweli wema waliotangulia walikuwa wakipata matatizo wanakumbuka aya hii, amman yujibu al-muttar idha da'ahu wa yakshifu su, na wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wakikumbuka ukubwa wake jalla jalaluhu, na hapo hapo Mwenyezi Mungu anawatatulia matatizo yao. Na sisi tumuelekeni yeye Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu atutatulie matatizo yetu kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman katira. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ذكر وموعظة ونور فيه شفاء للصدور وشفيعنا يوم النشور آياته تروي المدى وصفاته نبع الهدى نلقى الجنان بحبه لن تستقيم حياتنا.
به